To probe the land control board that sits at the Kiritiri once a month. The leaders claim that corruption and lack of integrity has stagnated the process of land adjudication, especially in the controversial Mwea settlement scheme. Mbeere South MP, that is Nebat Murioki, says there has been an outcry from members of the public who have been complaining about exorbitant cost for any service by the land control board. The meaning of worship and the need for worship because we give ourselves unto him. Also a sign that ningependa kusema kwamba tulipata habari ya watu ambao waliweza kushikwa pale Kiritiri kwa lands board kwa sababu za ufisadi kuhusu mashamba. Ni jambo la aibu na la kufadhaisha ya kwamba watu ambao wamepewa nafasi ya kuhudumia wananchi wanazidi kuwapora. Na nafikiri pengine inawezekana kuwa haya ndio mambo yamekuwa yakiendelea ndiposa hata watu wetu hapa hawapati title deeds na hawapati service ambayo inafaa katika mashamba. Tuko na hii ugonjwa ya Makima Land Scheme. Si watu waketi chini waangalie kama wewe uko na eka zako 100. Kubali tu watu waketi chini wagawe shamba kulingana na vile mwananchi anataka. Sisi kama viongozi tuitwe tuketi chini, tukue na hata viongozi wa mashinani, tuangalie. Hakuna haja ya mtu akuye kwa shamba kwa miaka 10, miaka 20, alafu anaambiwa atoke mahali yako. It's no free land in Mbeere South. Onengu anongameta na magoroma ile. Hakuna ambayo haina mwenyewe. There's no free land. Kugua kenwe ni kitha kakia Mbeere South, tafuta mwenyewe, fuata maneno ya Biblia. Seek and you shall find. Knock at the door and the door will be opened unto you. Lakini sio kwa gate crash. Hiyo tumekataa, nikiwa mbunge nimekataa, nimesema hakuna gate crashers in Mbeere South. Katika eneo hili la Mbeere South najua kuna shinda ya mashamba na katika eneo hili la Mbeere South ningeomba ya kwamba serikali ihakikishe ya kwamba shinda ya shamba katika eneo hili imechukuliwa hatua na waharakishe kuona ya kwamba wakaji wa eneo hili wamepewa mashamba yao na wameshughulikiwa haraka iwezekanavyo kwa sababu wamekuwa na shida hii kwa muda sasa. Na mko na njamba inatetea nyinyi watu wetu wa Embu County. Mara mingi mimi nakuanga Embu, Senate wa mali mlimpati mlimpeleka na kuanga huko Tuesday, Wednesday, Thursday hiyo siku zingine.